Lakini mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua bwana, ushaenda bwana. Ushaenda. Kwa hivyo hakuna haja kushinda ukitusungusha. Unaona? Ulikuwa wadani majaji wa Gachagua wakisema empanelment ya judges pale kwa court haikufuatwa kisheria. Ili hali Vinamela Mwilu alisema kesi ya Gachagua si special case. Na akasema kesi ya Gachagua Rigathi Gachagua ni kesi kama ile nyingine. Mimi nasema mawakili wa Rigathi Gachagua, kama muamini koti, endelea mtafuta koti yenu huko Mlima Kenya. Kwenye mtaenda kusaidia Gachagua. Sasa tunangojea sahii tupande deputy mpya na Kithure Kindiki professor himself ako tayari. Rambuge Ria. Kwa majina Patrick Mule aka Bulldozer. Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Makueni bwana. Makueni huko tunapanda maembe tamu sana. Sikia yenu ya GMO. Unakula hapa supu bala maembe. Mimi nataka kuchangia mada Mr. Speaker. Naona mada hapa inasema ati President wa Tanzania Samia Suluhu anataka kuomba usaidizi kwa William Samoei Ruto amsaidie kukabiliana na ufisadi katika nchi yake ya Tanzania. Mimi nashindwa. Mgonjwa anasaidiaga mwenzake kupona kweli? Ama ni daktari? Eh? Hii Kenya yetu kitu ya kwanza si wenyewe tumeshinda kukabiliana na ufisadi. Alafu sasa sisi wenyewe tumeshinda kukabiliana na ufisadi. Ati sasa William Samoei Ruto ndio sasa daktari wa kutibu ufisadi Tanzania. Hii ni uongo ya mchana jamani yao. Eh? Mimi nasema hivi. Wabunge wetu kwanza ndio ofisa number 1. Manake wao walishinda kubuni sheria ya kukabiliana na ufisadi katika taifa la Kenya. Sasa hao wabunge kama wetu wameshindwa kutenga sheria ya ufisadi. Tanzania siikupa na mashida yake jamani yao. Kwa hivyo Samia Suluhu weka huko tu. Utuletea machumba hapa mdhuru tuendelee kukula. Hatuna shida na hiyo. William Samoei Ruto. Leo naona umesema unaenda kuambia wabunge wa Turkana wakupitishie supplementary budget. Uweze kupeana 300 million kujenga university huko Turkana huko Londwa. Ukasema kwanza wapitishe ndio waweze kupata hiyo pesa. Mimi nasema hapana, hiyo haifai bana. Manake Kenya ufai kufanywa maendeleo na conditions. Kama ni mbunge umechaguliwa, unastahili kuwa unajua ile kasi yako kufanya pale kwa mbunge. Na ndio maana juu mlikubali kununuliwa. Mlikubali. Juu mlikubali kununuliwa wabunge wetu wa Kenya. Ndio maana unaona size hata NGOs yetu kupewa pesa ya maendeleo ni shida. Ni shida sana. Kwa sababu nyinyi mlikubali kununuliwa. Kwa hivyo nyinyi 2027 inafika, ile mambo umetendea mwananchi chini kwa eneo bunge lako litakufanya urudi kwa kiti. Kwa hivyo endelea hiyo tabia. Mimi nataka kwenda kwa madingi ya Gachagua. Gachagua mnasema ati majaji wanasemekana sijui hawakubunua vile na staili. Kuna mbunge hapa ameuliza kama ni game ya Ruto. Anacheza ili amalize term yake bila deputy president. Mimi nasema hapana. Hii si kesi ya William Samoei Ruto. Tusiekelea William Samoei Ruto kwa kila kitu. Hii ni game inachezwa na advocate na maloya wa Gachagua. Ndio waende kuhodi hii case. Ndio Gachagua fight back. Aone kama ataritaini kiti yake ya deputy president. Lakini mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua bwana, ushaenda bwana. Ushaenda. Kwa hivyo hakuna haja kushinda ukitusungusha. Unaona? Ulikuwa wadani majaji wa Gachagua wakisema empanelment ya judges pale kwa court haikufuatwa kisheria. Ili hali Vinamela Mwilu alisema kesi ya Gachagua si special case. Na akasema kesi ya Gachagua Rigathi Gachagua ni kesi kama ile nyingine. Sasa nashindwa imekuaje sasa tumeanza kushinda hapa tukicheza game kila game hapa. Mimi nasema mawakili wa Rigathi Gachagua, kama muamini koti, endelea mtafuta koti yenu huko Mlima Kenya. Kwenye mtaenda kusaidia Gachagua. Sasa tunangojea sahii tupande deputy mpya na Kithure Kindiki professor himself ako tayari. Tunangojea tu ruling itoke kwa koti tuapishe Kithure Kindiki. Kwa hivyo mimi nasema wa Kenya, hiyo story nyingine mlikuwa mnaambiwa ya miaka 7 kuongezwa, hiyo ni mimi kama Patrick Mule yake ya Bulldozer. Mimi siuke mkono wanasiasa kuongezewa miaka nyingine ati ifike 7. Mimi nimekataa hilo kama Bulldozer. Kwa hivyo msikubali kitu kama hiyo wananchi wenzangu. Na nafikiri wale wameenda public participation leo mumeenda mkakataa hiyo maneno. Sisi tunataka hata hiyo miaka ipunguzwe kuja 3. Mtu anahudumu miaka 3 unakwenda. Na hapa katikati tunakuwa na uchaguzi ya kuamua utaendelea ama utaendelea. Kwa hiyo tunasema hata miaka ikuja 3 si mambo ya miaka 7. Miaka 7 utaongezewa mkionekana kasi yenu hapa Kenya. Asanteni sana. Tumarikiwa si wote kama wanabunge, tusonge mbele. Mr. Speaker,
You can take over to the next speaker. Asante sana.